الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها وبسند المتصل إلى الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين قال قال الله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Jana tulianza aya hii, lakini tutairudi tu kiharaka haraka. Mwenyezi Mungu amesema la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa yale ambayo anaikunjukia nafsi uwezo kuwa na uwezo nayo, basi Mwenyezi Mungu anaikalifisha. Laha ma kasabat, inayo ile nafsi kile ambacho kimechuma bila alkhairi ai thawabi, kichuma kheri itapata thawabu zake, waaliha na itapata maktasabat, itakuwa juu yake maktasabat iliochuma minashari kutokana na shari ai wizrihi dhambi zake. Wala yuakhadhu ahadun bidhambi ahadin wala hadhibiwi, hapatilizi yoyote kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Kama Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, la tajri nafsun ala ukhra, nafsi haipandikizi kosa nafsi nyingine, ifanye kosa nafsi kisha iandikiwe nafsi nyingine kosa. Mtume sallam pia akasema hivi, na tena Qurani ndio hivyo, fa an laysa lil insani illa ma sa'a. Rabbana, ee Bwana wetu, wala bima lam yaksib, wala kile ambacho kijachuma ile nafsi, bima waswasat hii nafsi, kile ambacho kinatia wasiwasi kwa kitu kama hicho nafsi yake. Wakulu, lakini semeni, Rabbana, ewe Bwana wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, usitupatilize, biliqabi, kwa kutesa au mateso, in nasina, pindi tukisahau, au akhtana, au tukukosea, tarakna sawaba, ikiwa tumewacha usawa, la an amdin, lakini sio kwa kusudia, kama akhadha bihi man qablana, kama walivyowapatiliza kuadhibu walikuwa kabla yetu sisi. Waqad rafa Allahu dhalika, na hakika Mwenyezi Mungu ameondoa hilo, an hadhihi al-umma, na umma huu, kama tulivyosema jana katika hadithi, kama warada fi hadithi, kama kwa hadithi wasalu, basi kuomba kwake hapa itirafu bi ni'matillahi, ni kukubali neema za Mwenyezi Mungu, kubali kwamba una neema za Mwenyezi Mungu. Ya Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, ushandosha Mwenyezi Mungu wao basi kusamehe umma huu, kama tulisema jana, rufia an ummati an nisyanu wal khata'u wa mastukrihu alayhi, ameondoshewa ndani umma huu kusahau. Ndio kufanya kosa kwa kusahau, andiki dhambi kufanya kosa amesahau, kibinti ya sala kimempelekea amesahau, pati dhambi. Au kafanya jambo limeharamishwa akasahau, pia jana wewe umefunga na Ramadhani, mara umejisahau, umekula ambako umeshiba, kisha umegutuka, tazama fadhila za Mwenyezi Mungu, upati dhambi kwa sababu umekosea na hukufanya kwa makusudi, na pia umesahau, na badala yake thawabu zako ziko pale pale, unaambiwa endelee na saumu yako, na pia kutendeshwa nguvu. Basi tokea watu kawatendesha watu nguvu, leo mmefunga nyinyi, nataka mule kaja, mtu na ana uwezo anasema kitokuna nitakuweni, na ana silaha na hawana namna ya kumheba,
hawana uwezo kutokatwana naye, basi wale, lakini wasile kuonesha kwamba mzee wa kula kama tena ndo naftari kula na kushiba, ale mtu kidogo alafu mtu kule nataka mule, nataka tuongeze kidogo. Bona mule, nataka mule, atoa mtoni. Sio kuleni, basi tena tu, bismillah. Tonge. Rabbana, bwana wetu. Wala tahmil alaina. Usitubebeshe juu yetu isran. Jambo yathqulu alaina, itakuwa uzito juu yetu. Hamluhu, kulichukua jambo hilo. Kama hamatahu, kama ulikuwa bebesha ala alladhina min qablina. Juu ya ambao walikuwa kabla yetu sisi. Ai bani Israila, bani Israila. Min katili nafsi fi tauba. Tumesema jana kwamba tauba yao ilikuwa ni kuuliwa mtu akifanya kosa. Tauba yake mtu anatumia basi anakuwa ni kuuawa. Wa ikhraji rubul mali, na kutoa robo ya mali. Tumesema tutoa robo ya mali, tutoa rubul usri fi zakati, katika zaka, katika mali ya biashara, na katika dhahabu na fedha, na katika mali za matunda na vyakula vya chembechembe. Mtuika matunda yake, miti yake pata maji bila gharama, atatoa fungu la kumi. Ikiwa amepata kwa gharama, atatoa nusu la nisfu la ushuru, nusu ya fungu la kumi. Wa qalbi mawdhi najasati, ilikuwa bani Israila, mtu akiingia najisi katika nguo, anaambiwa kata nguo ile ingeingia najisi. Ikiingia kwenye kiungo, inabidi akate ngozi pale juu. Toko tena mtu ana makofu tele, kila akipatwa na najisi na bibi akate ile ngozi atoe. Na katika umma huu, umma ule uliopita wa Bani Israila, wakipata ghanima, ghanima si halali yao, inakuja kimondo kuchukua, na hiyo ndio dalili kwamba walipigana kwa ikhlasi. Inakuja kimondo, kinachukua kinateketeza. Lakini umma huu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghanima ikipatikana watu wanagawana. Na imetajwa tena Qur'ani na mnogaji wa ghanima na mnogaji wa fai. Fai ni ile ambayo inapatikana bila ya vita, ndio fai. Na ghanima na zote kastaja vizuri tena sura tu Al-Anfal, ambayo iko mbele yetu baada hii sura tu Al-An'am insha Allah Taala. Rabbana, bwana wetu, wala tuhammilna, usitufishe ma la taqata lana bi, ambayo sisi hatuna nguvu nayo. Ma ya jambalo la taqata lana, hatuna quwwata lana, hatuna nguvu nalo jambo hilo. Mina takalifu, katika takalifu wal bala, na babala. Watu walikalifishwa wa nyuma. Mwenyezi Mungu amesema jana, hakukalifisha kwa hili kwamba lazima mtu ende hija, iwe itakapokuwa. Lakini kasema mtu akiweza kupata uwezo. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sema hivyo Mwenyezi Mungu. Nimetaja jana mifano mingi. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi min at-takalif wal balaa wal mabalaa fa kana yanzilu liman qablana at-tufan. Watu walikuwa kwetu sisi wakifanya maasi, inashuka tu mitihani, wanakuwa mitihani. Tufani ni maji yanakuja mezoa sehemu zote zile, kama tufani ambayo ndio nungi inasemekana ulimwengu mzima. Waljaradi, na panzi au nzige. Bani Israila walikuwa na mtihani hao kwa sababu ya kuasi wao, basi iliteremshwa nzige wale mapanzi, wakawa wanaingia ndani ya vyumba, kwenye vyombo, kwenye chakula. Akitoa akipunguza mtu kufanya kosa, wameongezeka wengine tele kuliko wale. Walkumbali na chawa walipatiwa mitihani, chawa ikawa sasa nikuna tu, kila mmoja na chawa. Wadhafari na vyura, wadami na damu, wasiha na ukelele. Wanaofanya katika Bani Israila wakulazimiwa wakapigwa ukelele. Wa minhum man akhadhathu sayha, ndio kama ile katika Qur'ani. Wal khasf, kuna wengine, wa minhum man khasafna, kuna wengine wamedidimizwa ardhini. Zote adhabu za Mwenyezi Mungu. Wal mashi, kuna wengine wamegeuzwa wakafanywa makima, wakafanywa na nguruwe. Na'udhu billahi min dhalik. Wa ghairi dhalika, na mengine sio hayo. Min anwa'il balaya, katika sampuli za mabalaya al-amma, ya watu wote walipotea kinyume Mwenyezi Mungu na kuwacheza shere wale mitume wake alayhi salatu wasalam. Allati la tabqa wala tadhar, mitano balaya kama ikija habakishi waya haiwachi kitu moja linampata.
واعف عنا. maanake umhu dhunubana ay min as-suhufi, yaliyoandikwa katika sahifa zile ndio hii. waafu an dema hizi kukutia yale makosa yaliyoandikwa ndani ya sahifa. Na Mwenyezi Mungu kaupa nafasi sana umma huu. Hebu angalia, umepewa malaika wawili, ukifanya thawabu ndio kunia yule anafanya haraka kuandika, ukifanya dhambi yule wa pili akitaka kuandika unakulia ngambo jema, wenda atatulia huko subiri utatolewa muda karibu kama saa sita. Lakini tuna mtihani sisi, atukumbuki kitu cha toba. Na toba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakifurahia. Tapiga mfano na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu ana furaha ya toba mmoja wenu kuliko yule ambaye alipoteza mnyama wake kwenye ardhi iliyokuwa haina maji wala mti aina yoyote. Mtu mmoja atapoteza mnyama, baada ya kupoteza mnyama akashakatikiwa, mnyama ule kabeba virago vyake vyote, maji, chakula, kila kitu chake. Ardhi yenyewe ni jangwani, sio kama mtu atapata tamaa labda azunguke kwenye kichaka hicho dapo upepo, hamuoni tena mnyama, akaenda chini ya mti akawa anasubiri rehema ya Mungu tu basi. Akifumbua macho, maana mara moja ile mnyama amemsimamia mbele yake, furaha aliyopata bwana ule, akatamka maneno ya kusema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, wewe ndio mja wangu na mimi ndio bwana wako. Furaha inabidi ipoke mikutukia mpaka lakini Mwenyezi Mungu akamsamehe, na furaha yake ndio imempeleka kusema ni maneno yale. Basi Mwenyezi Mungu ana furaha kuliko huyu. Kwa nani? Kwa yule ambaye anarudi kwake, anabibia. Mwenyezi Mungu atujalie katika wanya kuleta toba. Ila ukitawadha unasoma dua hii, sio? Allahumma ijalni ya shahada, kisha unasema nini? Allahumma ijalni min at-tawwabin. Sasa kama mtu aswali hatawadhi, atapata wapi toba kama hiyo? Lakini ila ukitawadha, alhamdulillah, Mtume katokea dua hii sallallahu alaihi wasallam. Basi mtu asiwache kuomba dua, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Ziko dua nyingi za udhu, waj'alni min ibadika as-salihin waj'alni saburan shakura wa adhkuruka dhikran kathira wa usabbihuka bukratan wa asila. Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi wa la taftinni ma sawaita anni. Allahumma ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbani saghira. Kila wakati uombe dua na wazee wako. Yule mtu ambaye anaombea dua wazee wake kila baada ya swala tano, basi naambiwa huyo amewatekelezea haki zao wazee wake wengi. Kila baada ya swala tano wako unasema Rabbi ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbani saghira. Kwa hivyo msamaha kila wakati sisi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waafu anna, hii waafu anna maana yake umtu dhunubana, tufutie dhambi zetu zilizoandikwa kwenye sahifa. Pamoja kwamba tunakuwa na nafasi kubwa, lakini huwa tunajisahau, hatuleti tauba, hatuleti istighfari. Mtume salama yote kila siku istighfari mara 70. Waghfir lana, pia tukufurie dhambi zetu. Waghfir lana manake usturha an ayunil makhluqati, zistiri dhambi zetu na macho ya watu kwa kiyama, kwamba tufedhehi. Haya, wewe ulifanya kadhaa mbele ya khalai, fedheha kubwa hiyo. Hawa Banu Israila wao wakifanya makosa tu asubuhi, akiamka nyumbani kwake kumechorwa asubuhi pale, lauha ile ishachorwa zamani, fulani huyu jana akaenda kamari, fulani jana huyu kafanya zina, fulani jana huyu anilewa. Hakuna siri, mtu anafedhewa. Lakini mja huu nini, umma huu tumestiriwa pakubwa sisi, na tumekuwa msamaha sehemu nyingi, namna kusamehewa. Warhamna, na uturehemu, fi rahma, katika rehma uturehemewa, utusikitikie, tuone huruma, ziyadatan ala maghfira, hii zaidi ya maghfira. Hata kurehemu kitu mtu kusikitikia bila kusamehe, ina maana ukita msamaha mwanzo, kwa hiyo rehma kubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu asema wa rahmati wasiati kulla shay, hii ndio kitu ambacho kinaleta matarajio makubwa, kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu imetunjukia kila kitu katika rehema zake. Uone hata hapa duniani ana rehema nani makafiri. Anasema lau angelikuwa huyu kafiri ana uzito mbele ya Mwenyezi Mungu kama ubao wa mbu, alau kama, lakini nafikiri basi asingepata mala maji kafiri. Lakini zama rehema zake anawapa watu ambao wanajidai wao wenyewe, wanajidai viungu, Mungu pia anawaruzuku watu wao. Kuna watu wanajifanya wao wanaabudu wasiokuwa Mungu, Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Wakienda kuomba kama wamepatwa na balaa, Mwenyezi Mungu anaondoshea. Wakiwa na magonjwa, Mwenyezi Mungu anaondoshea. Mungu huyo huyo ambao wao wanamkufuru.
Kwa hivyo rehema yake ni kubwa. Anta maulana, wewe ndio bwana wetu, sayyiduna, bwana wetu, mutawalli umurina, na mwenye kutawalia mambo yetu. Naam. Alivyosema kauluhu warhamna, na uturehemu, ay an'im alaina dhali, eneza hilo la rehema kwetu sisi sote turehemu, wadhalika na hilo fi haqi man taba jazman, kuula aliyetubu kwa kukata kabisa, kwamba naye atarehemewa kwamba mtu akatubu karudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma man lam yatub, ambaye hakutubia kwa Mwenyezi Mungu, wa mata, akisha akafa, famduhu mufawwadun bi khaliqihi, jambo lake litategemezwa kwa ule aliyemuumba, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu. Hiyo ndio itikadi ya Ahli Sunna wa Jamaa. Lakini kuna madhehebu mengine, mtu akifanya kabai akawa hajatubia, akifa moja kwa moja motoni, hatoki. Lakini Ahli Sunna wa Jamaa na hadithi za Mtume sana mziko, mtu atafanya makosa maadamu ana chembe ya imani katika moyo wake, hatokaa milele ndani ya moto. Hiyo ndio rehema yake Mwenyezi Mungu. Na Mtume za salam alipoteremshiwa Suratu Duha akaambiwa, aliposema Mwenyezi Mungu, wala saufa yu'tika rabbuka fatadha, atakupa mola wako wewe mpaka utaridhia, akasema idhan la abtadi ahadan min ummati yabuka finnari, yani au kama qala sana, anasema kwa hivyo sitoridhia yoyote katika umangu abaki milele ndani ya moto, aingie ndani ya moto. Mtume za salam hakusema sitoridhia Fatima wala Hasani wa Huseni wala katika watoto wake wengine, hatoridhia kwa umma wake yoyote akaenda na moto milele, ile yeye atamtetea sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tauba ni kitu cha lazima, na hii dua kubwa hii iliyobadilishwa ndani ya Suratul Baqara, na hii moja katika maana za maula, manake asayyid. Na hii maula pia bwana alikuwa na mtumwa akamwacha mtumwa wake, pia anaitwa maula. Mtumwa pia aliyoachwa huru pia anaitwa maula. Sasa kuna mtu akisikia mtu anaitwa maulana, anaitwa maulana, anaitwa maulana, kwa nini maulana? Maula nafaa, manake sayyid maana maula. Kwa hivyo yule bwana aliyomiliki mtumwa akimwacha mtumwa wake anaitwa maula. Mtumwa aliyoachwa huru pia anaitwa maula. Hata ndani ya Arisala Pijama, kitabu cha Al-Habib Ahmad bin Zaini Habshi, katika masala ya zaka akasema, wakauni ghaira hashibi, huyu anayepoa zaka sio katika Bani Hashim, wala mutalibi, wala sio katika mutalibi, wala maula lahuma, wala sio mwacha huru wawili hao. Pia akapata fadhila, akapata ubora na sharafu kama ya wale ya Bani Hashim, bwana pia afai kupoa zaka katika dhehebu la Imam Shafi, atoe zaka. Maula lahuma, aliyewacha huru pia anaitwa maula. Haya, sema sayyiduna wa mutawalli umurina, hadha ahadu maani almawla wa yutlaku ala an-nasiri, wala shaka anna Allah kadhalika, fiya almawla inaitwa manake an-nasir, yakunusuru Mwenyezi Mungu katika majina yake an-nasir. Pia fansurna ala alqawmi alkafirin, kunusuru sisi, tupo ushindi juu ya watu waliokuwa makafiri, biqamati alhujjati, kwa kusimamisha hujja, walghalabati, na kushinda, fi qitalim, katika vita vyao tukipambana nao tukashinde, fa inna min shani lmaula, hakika katika jambo kubwa na maula, an yansura mawalihi, kuwanusuru wale watawali alwataala wale, ala ladai, kuwanusuru juu maadui, naam. Wa fi lhadithi, na katika hii hadithi, lama nazalat hadhihi laya, iliposhuka aya hii, faqaraha sallallahu alaihi wasallam, akaisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya kama hii. Qila, pakasemwa na huku ambua Mtume sallam, akiba kulli kalimatin, baada ya kila kilma anaambua nini? Qad fa'altu, hakika nimefanya mimi leo. Maanake hii dua hii ina vifungu saba, kwanza rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, rabbana imeguni tena, wala tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min qablina, ya pili, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ya tatu, wa'fu anna, ya nne,
واغفر لنا يا تانو وارحمنا يا ستة وانصرنا على القوم الكافرين يا سابا. Hizi zote nasema da'awatu mustajaba, mtu akiomba Mwenyezi Mungu anajibu. Kwanzia hii rabbana la tu'akhidna, hii ni dua kubwa, na ndio maana ikaiko isoko ndani usiku, ndani ya usiku kwenye kuisoma hizi, kama alivyokuja jana, kama kwamba amesimamia siku nzima, amesimama kuswali sunna. Na wengine wanasema Mwenyezi Mungu ana hadithi nyingine, anasema maana yake hii kama atahifadhiwa na shari ya shetani. Na senani kama tulivyosema kwamba sema mwenye akili hasikii bali faida hanikia ya aya hizi, ila kwamba atashikana nazo. Na ndio maana Imam Haddadi radhiallahu anhu waridhahu wanafana bia katuwekea ndani ya ratibu Haddadi, kwanza tunasoma Fatha, kisha ayatu kursi, kisha amana rasuli. Hii ni aya zimetolewa ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu kazileta kumpa Mtume za salam awape umma wake huu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo natakiwa mtu aishike sana hizi aya, na ni dua mustajab. Tumesema Sheikh Mundani, da'awatu mustajab, tukasema sema min huna kutoka kwa Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Anasema sab'u da'awati mustajaba, ni dua saba hizi zinajibiwa mtu akiomba. Tayeb, قد فعلت. انا اسمع قيل له عقب كل كلمه فكسمه قوم النبي صلى الله عليه وسلم بعد كل كلمه قد فعلت حقيقا مفعل ميمي البسبه ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ايه بني وسيبتي لي سكوادي وسيبتي بتكوسيا او تكساوا او سيو ان نسينا تكساوا تكوسيا نسمع اسمع قد فعلت وانا اسمع ثاني هبا لا ايبت matuluba atasema ajabtu matuluba kum, nimejibu matulaba yenu lima fil hadithi, kwa wale ambao ndani hadithi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la afrahu bi tawbati abdihi, ana furaha mno kwa toba ya mja wake. Mimma dhallat minhu rahilatu wajadaha baada talabiha, kuliko la ambaye amepotea mjama wake kipando chake kisha akakipata baada kukitafuta. Basi Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, لما قرأ النبي قوله غفرانك المؤمن مصوم في مثل بسم غفرانك ربنا قال الله قد غفرت ملك غفرانك ملك نسألك غفرانك نتاك مسمها واكو بس ما جمك جيب عسيما قد غفرت ممن من غفرية بسمه. وفي قوله لا تؤاخذنا إن نسينا واخطانا قال لا أؤاخذكم سوى ذيبو سوى فدليزم في قسية مسلم قسى أبوكو أبو كما هم ولوكي تجمع. وفي قوله ولا تحمل علينا اسرا قال لا احمل عليكم لا احمل عليكم سيوبديشني نجيكم سوغوزا. وفي قوله ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به قال لا احملكم سواتيش نجيكم سوغوزا فيها. وفي قوله وافعلنا وغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين قال فسام يزنكم قد غفرت قال عفوت قال عفوت لما سمعه عنكم وسمعني وغفرت لكم من مستيري وسامحكم فيا ورحمتكم من ورحمكم وسيدكيا ونصرتكم من ونصور على القوم الكافرين قيادكم الكافرين. والحكمة في زيادة قوله القوم ولم يقل الكافرين نحكمة يقول شيء لكم سمعتم فانصرونا على الكافرين بل منجز على القوم الكافرين. سمع الحكمة في زيادة قوله القوم ولم يقل الكافرين أنه لا يلزم من النصر على أفراد الكفار أي لازم نصر موجة تو يأخذ جملة وقت جملة على الهيئة المجتمعة و كيفان بقول لك سنيك وقت سوف من لازم أنت أشيد أن موجة موجة كو أشيد أم شيد موجة حتى كو وقت جملة إن أكوجة يوفيا. وفي هذه الآية نكتك آية هي تعليم آداب الدعاء. Hii aya hii inatufundisha adabu ya dua. Zama pamekaribi sana hii Rabbana, Rabbana. Kasadaka mtu ila kati Allahumma, Allahumma. Zama dua ya Mtume salam Allahumma afina wa tufina wahfadhna muslimin. Karudi tena Allahumma kfina
وإياهم شر مصائب الدنيا دين كرمتنا. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. إني دعوة أنتم السلام لأني دعوة كبوة تستطيعوا إلي قابونا دعوة استقوى إيه بس ما شاء الله وقت أولو قوة كبوة وأني أدعوة ذات دعوة أولو قوة إيه لكن سعيد الحمد لله وأنا دعوة جيني نزل الله قوة رسالة فجيري كما لسيقوا كم قوة دعوة مباجوة لك تمون نوبا دعوة تينا ومتانا كنا كوروغا كنا كتنغانيا even if you see nimrani kasema dua nyingine hasa ni dua za dua za mtume salam mara nyingi ukizipeleleza zinakwenda kwa jambo kusanya kwa usiombe peke yako omba mtume za Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan maqbulan wa rizqan halalan tayyiban. Hai وفي الحديث نقل الحديث إذا دعوتم فعملوا مكتب قومبا إن زيني يوم بيتك ياكو هم بنا منزيو يوم بيتك ياكو إيو فيه نبريك سبابو منزيو كجيب دوا بيا وكي مهم بيا منزيو ويزيم كواكيري شماليك خاصو يو أنا قم بيا نوي بالي بالي لكن دوا تسكي يا ربي فلاني كان نبيا لبوم بي بيشاراي كمي دودا بس لازم نتاكم تسنغوليه itoke biashara yake fulani kanaambia mwombeaduwa mgonjwa basi na malaika anakwambia walaka mithlahu una wewe mfano hicho ulimwombea mwenzio pengine unamwombea mwenzio Mwenyezi Mungu ampone ana magonjwa wewe unajiona kwa mzima lakini una magonjwa pengine wewe Mwenyezi Mungu anakuponesha una habari kwa hivyo ukiusiwa na dua la mwenzio mwombee kuna malaika hasa na yeye anakuombea na pia ukitaka dua zako zijibiwe omba kwa jumla kwa jamaa na majina wenzako jiombee peke yako. Suratul Baqara imekwisha hapo. Suratul Baqara imekwisha hapo. Kuna kitu kuacha, kuna kitu cha kueleza. Naam. Suratul Ali Imran, madaniya 200 au illa aya. Hii Suratul Ali Imran. Hii sura imeshuka Madina. Na hailazimu, lazima ishuke Madina. Kumba ndiwe Madania. Madami imeshuka baada ya hijira, inasabua Madania. Saa imeshuka dana Madina, imeshuka katika ghazwa, kutika mkubitani, mtume salam, au safarini jani, huwa ni Madania. Illa aya, isipokuwa aya moja. Na aya nyewe ni hiyo, bismillahirrahmanirrahim, ambayo ilikuwa na hilafu. Nasema, ay nazalat, بعد الهجرة يشوك سرائيلي بعد الهجرة وإن بغير أرض المدينة حتى قبل يشوك سيوكة أرض المدينة وتسميتها بذلك الاسم من باب تسمية الشيء باسم المدينة واختلف في عمران الذي سميت به هنا خلاف يا علماء هي سرائيلة آل عمران هو عمران هو يني في واختلف في عمران الذي سميت به ambayo sura hii imeitwa amepewa jina kwa jina la huyo Imran. Fa qila al-murad bi Abu Musa wa Harun, baba yake Musa na Harun aitwa Musa bin Imran na Harun bin Imran baba yao. Fa aluhu Musa wa Harun, watu wake ni Musa na Harun. Wa qila al-murad bi Abu Maryam, inasema Imran hii makusudi yake ndio baba yake Maryam bint Imran. Al-murad bi بآله مريم وابنها مريم وابنها نا مراد وآل ذاك لمريم نا تتواك لعيسى عليه الصلاة والسلام ويقرب ذلك نحن قوى قريب زين إلهم وانبهى مقصود ياك نهوي باباك مريم وسبقاني ذكر قصتها ويقرب ذلك ذكر قصتهما تاجه كل بسابه وجوه يقويل هوا ابن مريم نبانا ونبوغا إيسا عليه السلام إثرى ذكري بعد كتاجه كل جنة وبين عمران أبي موسى وعمران أبي مريم ساسا بين أولو عمران مباكي موسى فبقل عمران هو مباكي مريم من 1800 عام لفتا مياكا مياه موجة الف موجة نبياناني مياكا الف موجة نبياناني توقع kuondoka babake Musa bwana Imran akaja babake Maryam
عن بين مماكن أبو الله عيسى فرقياوني مياك ألف موجة لميانان. بسم الله الرحمن الرحيم فجيلا لمن يزمه من يكون يمشى نيمة وكبوة نيمة دوغندوغو نمن يكون يمشى نيمة دوغندوغو الرحمن بسم الله فجيلا لمن يزمه الرحمن من يكون يمشى نيمة وكبوة الرحيم من يكون يمشى نيمة دوغندوغو إنا تفسير نيكي وكيلا سيبا من يكون يمشى ويما نوافو دمياني إيو الرحمن نا الرحيم من يكون يمشى نيمة واتوب آخرة من يكون يمشى ويما واتوب آخرة الرحمن من يكون رحمه من يكون رحمه وما نوافو دمياني الرحمن من يكون رحمه وما نوافو دمياني الرحيم من يكون رحمه وما واتوب آخرة وإنجيل سمع الرحمن من يكون رحمه الرحيم من يكون رحمه الرحمن من يكون رحمه الرحيم من يكون رحمه ألف لام ميم الله أعلم بمراده بذلك ويجزمه في أجواء مقصودية يا حروف ذاتي كما سنة زي حروف الفنة كل حروف لغوية نمالة ينفوت وصلاك لبين Zona dahiria kiyama ni tatu. Basi kwenye zungu ni mwenye kujua makusudio ya aya hii. Nani aya moja kwa maandiko ya kwanza ni Allahu la ilaha illahu. Allahu ni ambaye Allahu la ilaha illahu. Hapana mola basi kwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Allahu la ilaha illahu. Allahu hapana mola basi kwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. الحي يي لمن يحي الحي من يحي القيوم من يقسمما ونفسي yake na kulisimamia jambo la waja wake الحي القيوم وهذا نسمى سوره هي Kwanza nasema amekuja fadhila za sura hii. Amekuja anasema wa warada fi fadli hadhihi sura annaha amanu min alhayati wa kanzun lilfaqir. Sura hii ukisoma wewe utaaminika na manyoka, ni nyoka hii. Nyoka wa hayati jamii ya hayatun. Wa kanzun min lilfaqir. Na hii ndio akiba kubwa kwa mtu aliyokuwa fakira. Ukisoma sura ya Al-Imran basi atakuwa na hali nzuri ya kimaisha. Atakuwa fakiri wa annahu yuktabu liman qaraa minha inna fi khalqi samawati wal ardi ila akhir sura ila akhirha wa andikwa wala takisoma inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina kuntum baqiyan wa qu'udan wa ala junubin wa tafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi baka mwishwa sura hii sura al-baqara makra nzima hii kisoma unaandikwa nini وأنه يكتب لمن قرأها منها إن في خلق السماوات والأرض إلى آخر أمره مشو آخر الليل قد يقوم مشون موسيقى المسومي ونقوانيني ثواب من قام الليل كله ألا عندك يوى ثواب تقام بأن اسم موسيقى مزيمة دون أننا في المسألة القريب ما عندك وهي آية في المسومي في نوكة والأسفل تقام سنجد وقام بسوصواب إن شاء الحمد لله الذي احياني بعد ما ماتني واليه النشور وفوقي يسوي يجب سمعنا في حق السماوات والارض فانت مش شصور فدي لذلك قال لهم لو سمعوا صوت الزما وانا سكوبو لا ما هاويز كنت قسم كما ميمي بس انا وفنين ودي سوى اي اي ما كره الله لا اله الا هو الحي القيوم Anasema sababu nuzuliha, sababu ya kushuka hii, ni kudumu wafu Nasara Najran, ni kuwasili manasara wa Najran, wakanu 60 rakiban. Walikuwa wamekuja watu 60 wakufanya kipando. Fihim katika wao, 14, kuna watu 14 min ashrafim katika watu kufu wao. 3 minhum, watatu katika wao, akabiruhum ndio wakubwa wao, amiruhum, amiri wao, وحبرهم يعني تشوني واو ووزيرهم نوزيري واو يحاجون رسول الله صلى الله عليه وسلم في عيسى
wanajadiliana na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa huyu Nabiullahi Isa alaihi salam. Fataratan, kuna wakati wanasema qalu inna Isa ibnullahi, hawa wanasara Wakristo sema huyu Isa huyu ni mtoto wa Mungu, kama ndio na Qurani wanasema. Wakalat Nasara Almasih ibnullahi, aya hiyo. Haya, liannahu lam yakun lahu abun, kwa sababu hakuwa na baba. Fataratan, wakati mwingine qalu wanasema innahu Allah, huyu Isa ndio Allah. Liannahu yuhyi almauta, kwa sababu anahuisha maiti. Wataratan, na wakati mwingine qalu sema innahu thalithu thalatha, kusema ni watatu katika wale watatu. Liannahu yaqulu fa'anna wa khalaqna, fa'anna wa khalaqna, hii ni jamu filu, tumefanya tumeumba. Kwa hivyo ni kuanzia watu wawili, watu watatu ndio jamu hilo, kwamba huyu yuko katika jumla tatu. Isa kusema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi ndio tuliteremsha Qur'ani, sio ile jambo ile, na huyo amemchanganya, yumo katika hiyo jambo, ndio sali tu salata. Li dhikrihi mufradan, falau kana wahidan, alafu anasema falau kana wahidan, la angekuwa ni mmoja, natakana huu mufradan, nikimtaja tu basi. Fashara an-nabiyu, mtume sasa alipoona itikadi yao ndio hiyo. Fashara an-nabiyu, akaingia naye mtume kusema hivi, yarudu alayhim al-farudi tilka shaban, na hizo shubha zao. Faqala lahum atuslimun anna Allah hayy la yamut, hivi nini mnakubali kwa Mwenyezi Mungu hai hafi? Faqalu na'am, sema ndio. Faqala mtume sema atuslimun anna Isa yamutu, je mnasalimu amri, mnakubali kwamba Isa huyu anakufa, atakufa? Faqalu na'am, sema ndio. Faqala lahum, mtume sema kwambia, atuslimun anna Allah yusawwiru fil arham kayfa yasha, kwa Mwenyezi Mungu anatia sura katika matumbo ya wazazi ya wanawake vile ajina zile wala watoto kwa matumbo yenda na ya sura yeye, mnakubali hilo? Kaifa yasha, wanafanya namna atakao Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu na'am ila ghairi dhalika subhanahu, fa nazalat tilka sura, ikashuka sura hii, minha nifun wa thamanuna aya, aya zaidi ya 80, ala tabaqi ma radda alayhim bi, wale ambao walikutana katika kuwarudi Mtume sallam au majamaa hao manasara. Basi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba, ameteremsha juu yako ya Muhammad, ya Muhammad al-kitab, bil-haqqi wa haqqi, musaddiqan, hali yako kitabisho, yani al-kitaba al-qur'ana, mutalabisan, multabisan, multabisan, hali yako chenye kufana, bil-haqqi na haqqi, bisidiki kwa kweli, fi akhbarihi, katika khabari zake kitabisho, musaddiqan, kitabu ambacho hali yako chenye kusanikisha, lima baina yadayhi, yale ni kwa mbele ya kitabu hicho, kabla kitabu hicho, mina kutubu ya kitabu ya tangulia. Hii Qur'ani inatoa habari ya kitabu cha Injili, Taurati, Zaburi, visa vya watu waliotangulia kabla kuteremka Qur'ani. Wa anzala taurata wal injil, hii ana Mwenyezi Mungu ameshusha Taurati na Injili. Utakomea hapo, tutakuja kuondokea kesho inshallah taala mbele hapo, min qabl hudan. Wa anzala taurata wal injil, ndio mwisho aya, sio? Naam. Hizi aya tatu, au sio? Alif lam mim, aya kwanza. Ya pili, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Au ya aya pili nidi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ya pili imeshako, sio? Ya tatu, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Hiyo ya tatu, au sio? Aya tatu hizi mtu akizisoma akaweka mkono wake kichwani kama anaumwa na kichwa, basi Mwenyezi Mungu kufanya tafsiri kichwa chake kikapungua kwa kali ya kuuma. Aya tatu hizo ukisoma, kaweka mkono wako kichwani kama kichwa kinauma, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia tahfifu yule anaumwa na kichwa. Wallahu wa rasuluhu ala wafaqala Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.